wina gafuroti gaku na no bende kumanejiro guririkani ati we ureda kumanejiro nyumba yaku commercial kana residential Mukara Investment Limited mehaha ni tandu waku we uraji ndorera kugo namba cio cia thimu ni 0726440831 0719955517 waranirie na wafisi ya Mukara Investment Limited na guririkani ati we wi hau na no bende go visit wafisi ciao meharia Spine Road, step one stage opposite the Komarok School. How new office your headquarter ini. Namudanya ukoria, by the way, utawara bado mena branch. Mustard Seed Plaza, opposite the Family Bank, mehau. Kogo no di hau masherere kuhoro makiri. Nagoli dikani ya tewe, we hau nanowe. Ukwina modo maigimu, by the way, tuwala ya mudanya wa Friday. Every Friday, gorogo di head office yao. Tukiali ya kiri ya makole tomagika. Nanowe nyedewe, we hau, umasherere wa office inishi yao. Negeza modo mode kwa makili sawa sawa. Na basi yoshia dhimu na kia guna gira negedha okuro kima huli la origi ni 0726440831 kana 0719955517 waranilia na Mukara Investment Limited na agu ili haha ni kuko unekuo ii onamadhi uge ni kima ni wae madona li no problem ini nani yuko kuro magi kuna gira odoshio so na katope tuigwe maigimege Mukara tukisha ukelelia kuro kuna gira lia ruibo negedha modomode mako makili sete. Thank you very much. Dina bergo tu ilo ni nangeda mwondo mwondo. Kama ina kuma kwa Mukara Investment. Tuketa haa todo wa mwikadi wa utawala mehango. Mwondo kikodo wa deza nyoba. Tu ina an apartment hade ya Juja Road. Opposite Green Court. Jede ya haku igira na shooters. Haku igira wa hanini. Hau tu ina apartment ya ina tube. Kile dienda kuhili ya dege hama detuwa ni Frank maina kuma kwa Mukara Investment. Tukita haa todo wa mwikadi wa utawala mehango. Mwudwa kikodo wa deza nyoba tu ina an apartment hade ya Juja Road. Opposite Green Court. Jede ya kuhigira.